kwenye chambuzi zinazoendelea. Juzi tumepewa taarifa, tumesikia na wengine nimeona, ya kijana aliyeuawa Dar es Salaam. Ni mambo ya kinyama na mambo yanayosikitisha sana. Lakini baya zaidi, yule mtu kafanya, katekeleza mambo yake ya katiba. Tumeweka wenyewe kwenye katiba. Mtu kuwa kwenye chama chochote kile. Tumeweka jambo la katiba. Tumeweka wenyewe kwenye katiba. Mtu kuwa chama chochote kile haimfanyi, haimuondolei ubinadamu wake. Sasa ndugu yetu pale mmoja amepata hizo taarifa. Yupo kwenye mchakato ule na kwenye mgomo na kwenye mchakato tangu mwanzo ile ndani ya vyama ameuawa na katili mbaya. Nielekeze jeshi la polisi wafanye uchunguzi wa kina na waambie Watanzania kinachoendelea. Tusiweke haya mazoea ya kuwa watu wanapotea kama mtu kapuliza dawa ya mwili kama jambo la kawaida tu kama mtu anaweza kupotea hivi. Anakufa afutaona ile jambo la mazoea. Wafanye uchunguzi wa kina wajue undani wake ni nini. Mataifa ya wenzetu, mtu akiuawa, mtu akifariki, shughuli zingine zote zinasimama. Unajua nini sio unasikia, hata akafariki taifa lingine alipokuwa anakaa shughuli zinasimama. Siwezekani watu wote wakawa kama mtu anapuliza dawa ya mwili, kama mtu anapuliza dawa ya mwili. Jeshi la polisi, fanyeni uchunguzi. Tumieni nguvu yetu yote tulionayo. Fanyeni uchunguzi tujue ni nini. Na tuambie Watanzania ni nini. Ndio kufa na huko alikuwa kwenye siasa hivi na tukakaa kimya. Watanzania wanashindwa kuelewa. Naelekeza IGP na timu yako mlifanyie kazi ili kwa kina na mwambie Watanzania. Maswala ya demokrasia yanaamuliwa kwa kalamu na karatasi, sio kwa panga, sio kwa rungu, sio kwa mkuki.